Bana, ndugu yangu meneja Junior, mambo vipi? Aise, poa za kwako? Kwema, habari ya mitikasi hapa na pale? Leo namshukuru Mungu sana, mambo yote yako poa, yako super na naenda fresh sana. Familia iko poa, kazi zinaenda fresh na mitikasi hapa na pale, Mungu ana bless. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kila kitu. Sio wewe kwa upande wako? Mimi namshukuru Allah, mambo yanaenda vizuri, biashara zinaenda vizuri, japo changamoto ujue hazikosekani. Changamoto katika binadamu ni kawaida, sehemu ya maisha yetu. Kwa changamoto zipo kidogo na mambo mengine, ila tunaenda sawa. Yeah, exactly. Sasa leo katika broadcast ya Magari Mjini TZ, unajua huwa tunafanya broadcast kwa wiki, tunafanya mara 3 ambapo tunafanya Jumatatu, Jumatano na Jumamosi. Jumapili sio mapumziko. Leo nilikuwa nataka tuzungumzie swala zima la wateja kubadilisha umiliki wa gari, kubadilisha umiliki wa kadi, kufanya transfer. Nataka kidogo tuzungumzie na tuwashauri wateja wetu faida za mteja kufanya transfer na hasara za mteja kuto kufanya transfer kwa wakati wote. Okay, kwanza nitoe elimu kidogo kwa wateja ambayo itawasaidia. Unaponunua gari ukauziwa gari inasoma jina la mtu mwingine, nitaanza na hasara. Taanza na hasara. Alafu nitakuja faida. Hebu sasa tupe hasara kwanza. Katika hasara hapa kuna mambo kama makuu mawili au matatu. Unaweza ukanunua gari ukao hujafanya transfer ile gari, lakini ile gari umenunua ujui imepatikana kwenye mazingira gani. Otherwise unaweza kukuta yule alikuwa anaitumia alikuwa labda ni mtu wa kupiga matukio, mtu wa matukio, mtu amefanya vitu ambavyo sio vizuri, unaelewa? Kwa hiyo unaweza ukajikuta umechukua ile gari umetembea, maana hapa na hapo amekuataki bwana, hii gari ni fulani fulani, umenielewa? Kwa sababu ya ule usajili, ushanielewa? Inasema mfano. Kwa hiyo hiyo ni hasara ya kwanza. Lakini jambo la pili, kutokufanya transfer kuna kufanya unakuwa hauna amani. Unakuwa hauna amani kivipi? Yani wakati gari ni ya kwako, umenunua gari na una nyaraka zote, una full document, amani unakosa. Unajua michezo siku hizi ni mingi. Unaweza kuwa una full document lakini mtu amekuzia gari kama wewe anasoma bado jina lake. Anaweza akafanya ujanja akatengeneza hata kadi ya mchongo, ukashangaa ile gari inadaiwa labda amekopa benki. Sasa mimi labda niseme kwenye hilo kujanyelia kukopa benki, kwa sababu mtu anapokuja kununua gari, kwa mfano anakuja kununua gari Magari Mjini, gari ya mkopo inaonekana kabisa, kwa sababu gari ya mkopo inakuwa na title order, inakuwa na jina la kampuni na chini kuna jina lake. Sasa huyo mteja na maana hataona hicho kitu. Sasa unajua mikopo nayo iko ya aina nyingi. Kwa mfano kuna hizi kampuni zinazokopesha hizi, unafikiri zinakuwa na muda wa kunani hicho kitu. Kwa hiyo mimi hiyo naiweka kwenye hasara kwa sababu gani? Ilishai kutokea kitu cha namna hiyo. Kuna mtu aliwahi kuchukua gari ilikuwa inasoma jina la mtu mwingine. Akaenda akafika sehemu akafika akaiweka ile gari kama bondi kwenye hiyo kampuni. Umenielewa? Bana alikuwa na shida na milioni 5 hapo mara moja au milioni 10. Umenielewa? Wale wakamwamini kwa sababu kadi sinasoma jina lake na yule kafiatua kadi ambayo inasoma jina lake. Unaona? Amechukua hela. Sasa yule mwenye gari, umenielewa? Ikapita muda yeye hajui hicho kitu kinachoendelea. Wakaja wakamwataki. Bwana, hii gari namba fulani fulani alikuja nayo mmiliki wa hii gari fulani na alichukua kiasi fulani. Sasa ndo pale mtu mmiliki ni nani? Kwani mmiliki si ni mimi? Inakuwa shida. Hizo ni hasara. Lakini tukija kwenye upande wa faida, faida za kubadilisha, yani kubadilisha umiliki zipo kama 3. Ndio za kwanza. Kwanza unasomeka kama ni muhalali, yani ni uhalali wa umiliki. Yani mmiliki halali. Mmiliki halali. Yani let's say kama wewe ni Magari Mjini, mimi ni Junior. Sio maana yake. Kwa hiyo mimi nimenunua kwako. Kwa hiyo kitendo cha kuhamisha ile jina likaja kwangu, let's say inakuwa iko chini ya yani iko kwenye mamlaka yangu, mimi ni ya kwangu. Sio hii, sina mashaka tena kwamba eti ni ya mtu fulani. Umeelewa? Naweza ngafanya chochote kwa sababu iko kwenye jina langu. Lakini jambo la pili, unakuwa umeepukana na vitu ambavyo vingi ambavyo kwa mfano hivyo ambavyo labda kama gari ikotoka huko ilikuwa na mambo yake. Kwa hiyo wewe mambo unakuta kama umejifuta, umejiengua. Kwa sababu hata mtu akisema acheze na ile plate number pale, angalia sema hii inasoma, atakuta haisomi tena jina lako, nasoma jina langu mimi. Lakini faida nyingine, gari ikiwa kwenye umiliki wako
hata ukuiuza au baadaye umpata tatizo kuiuza, unauza kwa haraka. Hata kama umepata shida yoyote unaweza ukaenda sehemu na ukasikilizwa kwa haraka kwa sababu inasoma jina lako. Unaona? Kwa sababu unataka kuniambia faida za mtu ambaye anabadilisha umiliki na maana gari inakuwa iko chini yake kwa kila kitu. Yeah. Sasa kuna changamoto ambazo mteja amekuwa akinunua gari, kwa mfano hii Prado 120 inauza milioni 28 na laki 5 na elfu 50. Mteja anaweza kutoa milioni 28 laki 5 na elfu 50, lakini kubadili usajili au kubadili umiliki wa kadi ni pesa ndogo kabisa, ambayo ni kama laki na nusu au laki 2 au laki 3. Inakuwa ni pesa semei pesa hiyo, lakini natoa mfano ikawa pesa hiyo, lakini mteja akashindwa kubadilisha, kwambia mimi bana, sasa hivi mimi sina hela yangu sasa hizi nimenunua tu gari, siwezi kubadilisha umiliki. Unawashauri vipi wateja wa hivyo? Kwanza mimi naona wateja wanakuwa wanashupaza shingo tu, wanashindwa kuwa waelewa kwa sababu moja. Unajua kama mtu umeweza kununua gari kama hii labda milioni 28 na laki 5 elfu 50, ndio maana yake utashindwa kutoa, mfano unashindwa kutoa laki 2 laki 3 ya kufanya transfer. Sio kweli. Ambapo utakuwa yani unakuwa na uhuru na unakuwa na ile amani kabisa kwamba hii gari nimenunua labda ilikuwa inasoma jina labda Magari Mjini. Sasa hivi ni ya kwangu, nasoma jina langu mimi. Sasa wakati mwingine hivi vitu vidogo vidogo tunavizarau ndio vinatuletea madhara. Kwa hiyo mteja anapoteza, hii nitafanya tu kesho. Kwa ndio maana unakuta hata ukimhudumia mteja anaweza kwambia sasa bana, tunataka tufanye transfer kwa sababu mkataba wetu unaruhusu nini transfer, tukikuuzia sema kesho tajiri nitafanya. Kesho si nitafanya, umeshanielewa? Yaani wanashuhudia kama ni kitu kidogo sana, hawakipi ukubwa. Okay. Umenielewa? Hawaweki kwenye ile nini ule ukubwa kwamba ni kitu kikubwa. Okay, mimi nadhani sasa huu mjadala wa kuhusiana na swala zima la juu ya transfer tuufunge na tuelimishe wateja kwamba kabla hawajanunua gari au utakaponunua gari hakikisha umebadilisha umiliki, si ndio? Umetoka kwenye ule umiliki ambao uliukuta uingie kwenye umiliki wako wewe, kuepuka usumbufu, kwa sababu kuna gari zina mtu anaweza kufanya soma jina lake gari labda anadaiwa, unachelewa na wanamdai TIN namba yake pale. Kwa hiyo na kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea, labda alichukua mkopo wapi ukashindwa kubadilisha kadi, ukishasikia unaweza ukakualeti wewe ukajikuta ndio umeingia kwenye matatizo na umeumia. Kwa hiyo ndugu zangu wateja wa Magari Mjini TZ, kama kawaida yetu sisi, ukija ofisini kwetu mkataba wetu ni kipengele ambacho kipo kwenye mkataba. Utakaponunua gari kwetu hakikisha kabisa sisi wenyewe ndio tutakusaidia kufanya transfer na kuondoka ofisini kwetu ukiwa na gari ambalo ni la kwako na wewe ndio mmiliki halali. Una lipi la kuambia wateja wa Magari Mjini TZ? Kwanza jambo la kuambia wateja wa Magari Mjini TZ ni kwamba licha tu ya hii slogan yetu kwamba endesha gari ya ndoto yako, ndio kwa sababu ni ndoto ya kila mmoja labda kumiliki gari, mfano kuna kila mtu ana ndoto zake, sio maana lakini jambo lingine Magari Mjini ni watu ambao wanahakikisha ndoto yako inatimia. Ndio vyovyote unavyokuja, ndio uje na kidogo watakupa elimu ya kutimiza ndoto kwa kile kidogo, uje na kikubwa watakupa ndoto ya kutimiza elimu kwa kile kikubwa. Kwa hiyo anakupokea, lakini watakupa elimu ya kukamilisha yale maono yako, kwamba nataka nimiliki Prado lakini nina milioni labda 10. Let's say wanaweza kukwambia weka kidogo kidogo utapata Prado. Ushanielewa? Nataka nimiliki hii. Kwa hiyo ndio maana tunakwambia endesha gari ya ndoto yako. Basi sawa ndugu yangu, asante sana msemeji. Nakushukuru sana. Wakati mwingine tena Mungu akitupa neema, wakati mwingine niwakaribishe sana, msiache kufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kama Magari_Mjini TZ katika platform zote, lakini pia msiache kufika kwenye ofisi zetu ambayo iko Magomeni Usalama nyuma ya kota za Magufuli, lakini pia tunapatikana Kinondoni studio mkabala na mahakama ya kazi. Karibuni sana.